Asante sana, our deputy president, our guest of honor ambaye tumekucha hapa naye leo, Kazeri Wamaina, our fellow members of parliament ambao tumekucha nao leo. Siku ya leo, mimi niko na furaha sana kwa sababu nimetoka Nyanza, na vile nilikuwa ninaingia hivi nikaona ya kwamba mahala hapa pako tu vile inaonekana, vile hapa kwetu inaonekana. Kwa hivyo nimeona ya kwamba nimekucha nyumbani. Umenikaribisha. Asante sana. Sisi tumekucha hapa kwa mwaliko wa sister yetu, na pia tumekucha kwa sababu ya ile kazi nzuri ambayo inaendelea kusikika Kenya yote. Our deputy president, leo hii ninataka ni kuhakikishia ya kwamba sisi kama wa Kenya, pia sisi kama watu ambao wanatoka Nyanza, ukweli usemwe ni kwamba hila njia ambayo mumesikilia ni kwamba munataka nchi yetu hikue na mwelekeo hule ambao utasaidia wananchi wa Kenya. Kwa hivyo nataka kushukuru sana kwa yale yote ambayo yanaendelea kutendeka katika Kenya yetu. Na pia mchue ya kwamba mimi kama mtu ambaye ametoka Nyanza, wakati hule nilikuwa ninatembea kwingine, mimi sikukua katika hii njia ya Kenya Kwanza. Lakini vile niliingia, nikaanza kusikia maneno mazuri, maneno ambayo yanaweka Kenya yetu kuenda katika ile njia ambayo itafanya kila Mkenya afurahie, mimi kama mama county, mama wa Wanyamira, nikasema ya kwamba hii njia ndio nitafuata. Kwa hivyo ninataka kuwashukuru, pia niseme asanti kwa sababu hata ukisikia mahali popote Kenya yote, there is peace. Na mnachua akina mama, mahali popote tuko, sisi mambo yetu ni kusema wacha peace iendelee, kwa sababu wamama ikiwa fucho, wamama watoto ndio wanasumbuka. Kwa hivyo leo na mimi kama mama county ambaye ametoka huko, nimeona vizuri sana kwa sababu kuna utulivu. Tumekuta kwa sababu ya masomo. Huyu msichana yenu, huyu Gazeri, mimi nimekuta mara ya pili. I was there in the last parliament, nimekuta tena. Wacha niwaambie, kama mnataka mchumbe yenu awafanyie kazi mzuri na iendelee kuwa mzuri, akute mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa hivyo leo hii huyu msichana yenu parliament, hata mkimuona vile anaongea, mpaka sisi tunakuja kuuliza kweli na hao watu. Wakati nilimuona the first time, mimi niliona huyu mtoto naye anaenda wapi, mimi sikuona kama ni mjumbe. Lakini si mtoto, ni mtu ambaye ako intelligence. Your intelligence will take you far. My sister, we want to pray for you. Thank you for starting this foundation. We have come to support you. And we also want to thank our deputy president for accepting to be the chief guest today. That means unapenda wa mama. Tunakuomba uendele kutushika mkono. Ile kasi ambao tunafanya sisi hatuna pesa nyingi, lakini kutisikilia mkono, tutaenda mahali na tutafanyia watu wetu kasi. Asanti sana, nimekuwa mrefu, lakini msimunaona nimetoka mbali. Oh, those steps, lazima ningeongea, lakini kwa sababu hakuna wakati, wacha niachilie hapo, mchue ya kwamba kuna watu ambao wanawapenda kutoka huko na ni wazuri. Kama kuna wasichana wazuri wazuri hapa, tupereka kwetu, na nyinyi mkuche muone vile tuko wazuri. Asanti, Mungu awarinde.